na sukuma. Ukienda hapo utakuta mimi nataka tuteremushe mpaka next week, mutaona tena bei zingine mpya, kwa sababu tunataka kulete bei ya unga irudi chini ndio kila mwananchi aweze kujisimamia. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja. Mimi nataka niwaulize wale majamaa waliofikisha bei ya unga 230 saa hii ati wanatufanyia maandamano. Mimi nauliza wewe mtu ya Rongai, hata ukiweka sufuria kwa kichwa miaka 3, bei ya unga itapungua? Bei ya unga itapungua? Mimi nawaambia wawache upuzi. Wawache na mambo ya kutusumbua. Mimi niliwaambia kitendawili haitaanza. Sasa hawa wanataka kutuletea kitendawili ya maandamano. Mimi nauliza nyinyi, wakati tulienda kupiga kura, tulisema kura ikimalizika tutaanza maandamano ama tutaanza maendeleo? Tulisema ni maandamano ama maendeleo? Si tulisema tuendelee na maendeleo? Ama ni aje watu wa Rongai? Mimi nauliza nyinyi Rongai, mnataka tupange mambo ya maendeleo ama maandamano? Wala wanasema maendeleo, nione kwa mkono, wala wanasema maendeleo. Tupange mambo ya maendeleo. Na mimi nataka niwatangazie vile vile, tunarudi hapa kupanga mambo ya housing. Tayari nimekubaliana na Governor Lenku.